Sen hiç telefon yanında duran ekran. Sen anladın. Çünkü ben kemem eliyem dostum. Ben kemem eliyem dostum. Ben kemem eliyem dostum. Hadi ben komerik. E la camera che stai qua? Sì, vorrei venire. Thank you.
DJ CT. Why are you talking to the phone shopping? It's for human remains. All you are goggles. I'm going to volume. It's your volume. What is that? You dead on a... Well, it's our dog. To restart, sio. I game bado iko set. Na niaka karia de hapa. Things are torch. Okay.
Alexis!
hapa ni pesa amependa mara mbili mazito. Ah, ina sai. Na tuna kurudi sasa kwa sababu sasa ndio kodi. Sasa kwenda next day kwa kwa baadhi ya leo. Ah, Kazi ulikuwa unataka ile maneno yetu? Siacha nikuje kesho. Ya tukapia audio hapa. Hauko kesa tomorrow. Sasa wewe una ni late manze. Unataka kesho saa ngapi? Utumebula madam. Sasa wewe sikia wewe sasa. Mimi saa hii manze kuna shughuli na do. Mimi ningekuchangamkia tu kesho atakaa ni asubuhi. Sai manze si yeye. Kai sai si yeye ni pani. Hata niruke. I'm in the middle of something. Usiku unajua lighting. Usiona leo tunafanya hapa nje juu ya lighting inachukua ni. Manze yeye kati. Kesho anytime. Sababu kwa kani wale kesho. Basi maybe Monday. Basi maybe Monday sasa. I wish ungeniadvise uje Monday kama asubuhi. Kabla nianze kinyenye nilikuwa. Sasa sai tumeanza something like 4. We are in the middle of something. Ni kesho ni ingepatikana any time Monday from 3 eh? Wewe mzee. When do you feel cause so unaezaje ndani ya saa hii? Hapo baba. Oxi. Finya wao funya 6 na 6 na game. Sasa tuliongea at least unaniambia mapema so you can tell me like you come right now and explain to me. I'm in the middle of something. Ekonje. Na siezi decline, siezi kataa. Kama ni kesho anytime, Monday from 3. Kesho anytime. Kama ukaamka uchelewe niambie nikuje saa 3 saa 4 nitakuja. Oh. Ah. Siezi masimu. Today I'm not using. Siezi masimu. Ni kama ni examination ndio hapo. Ama unataka shida ndio. Sasa kimbia. Ndio hapo ni free. Hadi kapa sense ndio. Eh, sasa hizo kilo zako zitaingia ndani. Hasikeleza. Kwa sababu ni kitu na hiyo mtakatifu. Imeingia sense technique. Pogba sasa ndio shida. Mazia mwenye mbili yepo. Ah yeah. Wani bona atokea. Respect. Ah bullshit. Ya yeah. Next question. Kidika. Pasta. Next opponent. Thank you for the support of this Barcelona.
Somebody go up with the tears. Okay. Can I tell you? Liverpool. Brian Minor against Patrick. Familia Falls. Oh, Bilo, you're the mayor, man. My son. It's the second game of the tournament. Yeah. Mambe Christian pokea ile ilikuwa karibu kupokea hizo namba. Ah, ni ati vino nikalia hebu. Ninakwambia wewe ni mshai kupiga azima moja. Haina ile. Haina ile. Bin. Ai, vino nikalia. Can do na. Ndaki ndo ni mbaya. Long time to see you. Long time to see you. You guys are and when the daylight comes out, I'm going to get a little bit of a little bit of So, and that is, apa niko kamato la ashiri. Brani vanizi, second match, maybe the 1,000th match between the two players. It's a close match by either Amata and Asma. One watching for wewe. Game number two. Thank you.
tatăl care ce are funcție.
Congratulations, it's just the game itself. It's to your brain. What's this? Dopo la gara, dopo la gara.
Game number three. The Clash of the Titans. Thank you.
I'm going to go to the game. Thank you.
in the direction of the pass was able to innovate. Well, look, we are going to the mod. We are going to start. We're going to find out just how good it is. Thank you.
asianguke. Alikaa kubana. Real Madrid, no game ready yet, but number 3. How is the tournament at? I'm crazy.